Kutishoni? Eh? Ipi wewe mama, koja nikuulize swali moja. Mimi kuoa mtoto wako nilifanya makosa, si ndiyo? Sheni kosa ambalo nilifanya? Eh? Lakini mwanangu, kuna nini? Unasema kuna nini? Eh? Ipi, kwa nini mke wangu mimi kila akijipungua watoto wakai zaidi ya miaka mitano na watoa kafara? Wa kwanza ulimula nikasema oh. Wa pili ukamula nikasema eh. Na huyu wa tatu tena nataka kumla kafara. Sasa nataka nikuambie leo umeingia choo cha kiume. Tena cha kirabuni. Na nyuma kuna wanaume wanataka kuingia na umejisaidia na una maji. Lakini Hazole mwanangu. Unajua kabisa mimi naishi kwa kumtegemea Mungu. Sasa haya mambo ya uchawi na mimi wapi na wapi mwanangu? Ukuti Mungu. Shia ukuti Mungu. Ishi utingi miungu. Uyu leo nimemuleta. Ape mbele yako. Akifa tu unamula nyama. Ukishindwa na kukatakata mimi wewe. Na Tayari. Tayari. Wenya. Wenya. Mwona. Tayari. Shumajipipo zidu gani? Anatatizo gani? Unajifanya ujui sindio? Unajifanya ujui kama mama yako anatoaga watoto wangu kafara ili kwenye kashamba kake kale kadogo avune kahawa nyingi za kupata pesa za kukusomesha wewe tu. Ishi dunia na matatizo gani mwe? Mtu anatoka alikotoka anakuja kuingilia kifo kisichomuhusu. Sasa wewe mama wewe kuti wewe naenda kuanza na mtoto wako nikukute hapa hapa sasa nikute umeondoka nikukute. Na wewe huko yanyami tokuni. Mara ya mwisho, eh? Aya, mtoto mzuri. Utapona sasa hivi, sawa? Ehe, ni nani baba wa huyu mtoto? Nene, ni mimi doctor. Ulikuwa wapi siku zote kumleta mtoto hospitalini mpaka malaria yamekuwa kali kiasi hiki? Najua hauna jibu la kunipa. Ila nyinyi watu wa vijijini nyinyi. Nyinyi watu wa vijijini nyinyi. Tatizo lenu mnaamini sana imani za kishirikina. Yaani mnaamini sana hao waganga wenu wa kienyeji kuliko sisi wataalamu. Haya, sasa umepeleka mtoto kwa mganga wa kienyeji. Amempa mitishamba. Imemponesha ya malaria. Hapana. Kwa nini mnakuwa na imani hizo?
Alafu hizo imani zenu potofu hizo. Na imani zenu potofu ndo zinazopelekea mpaka nchi yetu inaonekana kwamba ina mauaji mengi sana. Ona sasa. Mkaka mzuri. Mrefu baba wa watu. Lakini kichwani hamna kitu. Eh? Aya, unachandalua chenye dawa nyumbani kwako? Ndiyo, doctor. Unahakikisha familia yako inakitumia? Doctor, mtendaji alitupa chandarua, lakini mimi nakuliaga samaki home. Umeona sasa? Mpaka mtoto wako anakucheka. Ni hatari sana mama mjamzito na mtoto mwenye umri ya chini ya miaka 5 kulala bila kutumia chandarua chenye dawa. Na takwimu zinaonesha watoto wengi sana wanafariki kwa mwaka kwa sababu ya kuugua malaria. Na hii pia inapelekea migongano na inaleta migongano mikubwa sana kwenye familia. Mwisho wa siku inapelekea mauaji mengi sana kwa sababu ya imani hizo potofu. Umesema unaitwa nani? Naitwa Hazole. Hazole Mwazembe. Mr. Hazole. Naam, doctor. Mtoto wako ametoka kwenye hatari ya kupoteza maisha. Na sasa hivi anaendelea vizuri. Imekuwa ni bahati tu. Na ushukuru umemwaisha. Yamkini sasa hivi tungekuwa tunaongea mambo mengine hapa. Wasali pa doctor. Wasali pa nkani. Asante doctor. Yani, sijui hata nisemaje. Yani doctor, nimezika watoto wawili. Yani watoto wangu hawajaishi zaidi ya miaka 4. Mpaka nikafikiria kwamba ni mama mkwe ndo anawatoaga kafara watoto wangu. Na hali singekuwa ni shemeji langu hili. Yani leo hii doctor sijui ningekuwa na kesi ya kujibu. Maana nibaki kidogo tu nifanye mambo ambayo ni ya ajabu kwa mama mkwe. Umefanya vizuri sana. Nilisomi na hili doctor. Nilisomi na kijiji. Yani, liko vizuri na hivi ndo limetoka bongo. Nilisheme jirangu. Okay, tuto mzuri. Yeah. Yeah? Anaitwa Tali. Ah, Tali? Yeah, Tali. Tali. Saa. Nikirudi Tali, ndo kuletea biskuti, ya? Yeah? Hii drip ikiisha, atakuja nesi, atawandikia ripoti. Aha. Jioni mtakusiwa kuondoka. Asante. Haya, doctor. Tali. Umemsikia doctor? Yaani natamani kama ungekuwa unaongelea kwenye pili. Ungeenjoy sana. Shemeji. Tutarudi nyumbani kwa mama sasa. Tunarudi leo.